예수 나를 힘타지 나라고 남이 믿게
That
tell me, Rock of Ages, never ever fail. Rock of Ages, never ever. I have a father that will never ever fail me. I have a father that will never ever fail me. God is my father that will never ever fail me. Rock of Ages, never ever. I have a father that will never ever fail me. Hallelujah. I have a father that will never ever fail me. God is my father that will never. Everlasting love. Hallelujah. Let us dance for him. Hallelujah. Let us dance for the Lord. Hallelujah. I have a father that will never ever fail me. I have a father that will never ever fail me. God is my father that will never ever fail me. Rock of Ages, never ever. I have a father that will never ever fail me. God is my father that will never ever fail me. Rock of Ages, never ever. Hallelujah, let us praise the Lord. About my father. Hallelujah. I didn't know you have this way. I didn't know you would favor me this way. I didn't know you would favor me this way. Favor me this way. Thank you, Daddy. I didn't know you would favor me this way. Know that you favor me this way. Way. Thank you, Daddy. I didn't know you would favor me. Oh, favor me this way. I didn't know that you favor me this way. Oh, favor me this way. I didn't know that you favor me this way. Favor me this way. Thank you, Daddy. Favor me this way. Know that you favor me. Oh, favor me this way. Thank you, Daddy. I didn't know you would bless me this way. I didn't know you would bless me this way. I didn't know you would bless me this way. Bless me this way. Thank you. Bless me. Oh, you bless me. Oh, bless me this way. Oh, you bless me this way. Bless me this way. This way, thank you, Daddy. Bless me this way. Oh, that you bless. Oh, bless me this way. Oh, that you bless. Oh, bless me this way. Oh, that you bless me this way. Bless me this way. Thank you, Daddy. I didn't know you would love me this way. I didn't know you would love me this way. I didn't know you would love me this way.
you, Daddy. Oh, bless me this way. Oh, you will bless me. Hey, bless me this way. Oh, you will bless me this way. Oh, bless me this way. Oh, you will bless me this way. Bless me this way. Thank you. Hallelujah. Shangwa pobile wadala koyos. Hallelujah. Oh Lord, I am very, very thankful for what you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. And I say thank you, Daddy. Oh Lord, I am very, very grateful for what you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. And I say thank you. Oh Lord. Oh Lord, I am very, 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 very grateful. Oh Lord, you have done for hallelujah. Me. Oh Lord, I am very, very grateful. And I say thank you, Daddy. Oh Lord, I am very, very grateful for what you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. And I say thank you, Daddy. Oh Lord, I am very, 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 very grateful for what you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. And I say thank you, Daddy. Oh Lord, oh Lord, I am very, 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 very grateful, Lord. Yes, you have done great things to me.
Shamaya. In the mighty name of Jesus, let us continue praising him. Hallelujah. Tunaenda kusema, tunainama, tunainuka. Tukisema Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu. Hata katika hali gani. Tunasema Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu. Kwa sababu yeye ni Bwana. Amekalia katika kiti cha enzi. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hey, chezea Bwana. Yes, we want.
Bado wewe ni Bwana, bado unatawala, bado wewe ni
jina la Yesu. Jina lako halipunguzwi na hali. Katika jina la Yesu. Na kama yanda mashaka. Na kama yanda mabuya. Na kama yanda mazaya. Na kama yanda mchana. Na kote wa moshina. Na kama yanda rakanda. Na kama suta wa mazia. Na kama magande rashera. Yesu ni Bwana. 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 Rala shela baganda. Rekobosha la mazuri. Ramana shela baganda. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. We give all praises to you. We give all honor to you. In the mighty name of Jesus. Thank you for your presence in our midst today. In the name of Jesus. We give all honor to you. In the mighty name of Jesus. Rabashila Maganda. Yela Mashira Baganda. Rakoturobo Shalamanterera. Yeketa la masala manana sheraba keraba shara manama salala yenterere osanaraba she rekotorobo shalamanderera rikororobo shanamazaya rikotorobo shilamaganda rikanaya taramazia rima shandere bagonde kuraba shentaramazia riba rimaneta yaraba shandereba rimaneta Baganda, Robo Shalamazia Ribaganda. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you for ministering unto our lives today. In the mighty name of Jesus, we bless your name. We honor you, Lord, because of what you are doing. In the mighty name of Jesus, transforming us, Lord. In the mighty name of Jesus. Shalamaganda, Shalamaganda. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Sema mfalme, mfalme wa wafalme.
kwenye enzi zote tumekuja kukuabudu tumekuja kukuinua tumekuja kukutukuza tumekuja kukuinua tumekuja kukuabudu tumekuja kukuinamia oramasia libaganda rikotoroboshila maganda rikolobosetala maganda rikoloboshila magandere baboria ramasekatala magandere baboshi rikotoroboroboshandala maganda rimasekataya maboshi rikoroboshandereba rikonomosela masekatayala rikonomosele bashila magandereba rikoroboshele balamasetala ma rikolobosetere boshandala ma rikonomosetala magandereba rikotoroboshekarabashanda rikoroboshela basitadala rikonomosala maratere rikotomasekala maganda rikoroboshela magandereba rikotoroboshila masanda rikoroboshala manamasia rikoroboshala magandereba rikanamayelela rikatala masia rikoroboshela mande Tuna kuabudu Mfalme wa wafalme Mwenye enzi Tuna kuabudu Glorious God Glorious God.
at your feet and bow before your throne. You're the glory of God. Bow before the throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You're the glory of God. Yes.
Come on, let us worship. His presence is here. His power is here. The Holy Spirit is here. Jehovah is here. The glorious King is here. He never changes. He's the same yesterday, today, and forever. We worship you. We worship you. Glorious King, we worship you. We worship you. Glorious King, we glorify you. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. We give you glory. We give you praise. We give you honor. You're worthy to be praised. Porque é assim, foi. Ela na mocera na bacata. Ela na coceda moça. Rachanda boconde levo sarada. Ela coceda moça. Rachanda bocoto la maraba boia. Maraba bocota la Irana mama boyanda la masa.
Belongs to him. Power. Power belongs to you. Declare the power belongs to Jesus. Power belongs to you. All power. In heaven and lift up your hands, saints. Lift up your hands. Declare. In what the corner of you. Power belongs to you. The rest. Zote. Siko. Power belongs to you. In heaven and the earth. What power belongs. Thank you for the power that is in the name of Jesus. Hallelujah. Let every weight, every issue, every condition, every oppression, let every demonic power, let every satanic attack, let every evil plans of the enemy fall down and bow down at the power in the name of Jesus. Today, Father, siku ya leo Baba, your people watu wako are celebrating you wanakusherekea because of wewe, your goodness, kwa sababu ya wema wako, because of your greatness, kwa sababu ya ukuu wako, because of your power, kwa sababu ya nguvu zako. And we declare in the name of Jesus, tutangaza katika jina la Yesu, that all power belongs to you, kwamba nguvu zote ni zako. Let every opposition of Satan, let every evil plan of the devil, sema kila mpango mwovu wa shetani, let every sickness and diseases, kila ugonjwa na maradhi, let everything hidden in the darkness, kwamba chote kile lives, let it be vanquished in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. All power belongs to you, Jesus. Zote ni zako. In heaven, mbinguni, on earth, hapa duniani, and under the earth, na hata chini ya dunia. I declare to you today, na kutangazia siku ya leo, if you think something is so difficult, kwamba think there's something that is difficult, kwamba unadhani kuna kitu ambacho ni kigumu, or something that is impossible, au kitu ambacho hakiwezekani, this morning I declare to you, asubuhi ya leo nakutangazia, that all things are possible, kwamba mambo yote yanawezekana, to them that believe in Jesus, kwa kuamini jina la Yesu. I want you to lift up your hands, nataka uinue mikono yako, and declare, na utangaze, whatever looks impossible, chochote ambacho unaona hakiwezekani, declare the power of the name of Jesus, nguvu za jina la Yesu. I want you to shout Jesus. Nataka upaze sauti Yesu. From the bottom of your heart. Toka chini ya kilindi cha moyo wako. From the depth of your belly. Kutoka kilindi cha. I want you to shout. Nataka useme. Jesus. Sema Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. I can't hear you. Sikusiki wewe. Yesu! I want you to shout Jesus! Yesu! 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 Jesus! Sijaona kama wewe.
mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Na mimi sijaona kama wewe. Haleluya. Mwenye nguvu namna hii. I don't know about you. Sijaona kama wewe. Sijui wewe. Mwenye nguvu namna hii. Sijaona, sijaona mimi. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu namna hii. Hapo kuna mwenye nguvu zote. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu namna hii. Sijaona mimi. Sijaona kama wewe. Mashariki, kaskazini na kusini. Haleluya. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu namna hii. Sijaona, sijaona mimi. Sijaona kama wewe. Wewe Yesu. Mwenye nguvu namna hii. Mwokozi wangu. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu namna hii. Mwenye nguvu namna hii. Sijaona, sijaona mimi. Sijaona kama wewe. Unanipenda. Mwenye nguvu namna hii. Umeponya mwili wangu. Sijaona kama wewe. Unachukua mapigo yangu. Mwenye nguvu namna hii. Sijaona, sijaona mimi. Sijaona kama wewe. Unitosha Yesu. Mwenye nguvu namna hii. Inua mikono yako. Sijaona kama wewe. Wewe sijaona. Anza kufanya hivi. Mwenye nguvu namna hii. Sijaona mimi. Sijaona kama wewe. Angalia wewe. Fanya hivi. Mwenye nguvu namna hii. Ninakupatia masharti hapa. Sijaona kama wewe. Usimwambie Yesu. Mwambie sijaona mwingine kama wewe. Sijaona mimi. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu namna hii. Sijaona ha. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu namna hii. Nataka ufanye hivi. Acha nikwambie. Matendo ya imani ni matendo ya kinabii. Amen. Amen. Kwa sababu maandiko yanasema hivi. Tunautoa unabii kwa imani. Amen. Kwa hivyo kuna mambo unaambiwa ufanye. Ni tendo la imani kutabiria haki yako. Amen. Kutabiria hali yako. Amen. So, ukija hapa nikikwambia fanya hivi, sikwambii tu kwa sababu ni kitu kinatakana kufanyika. Ninakwambia kwa sababu ni kitu kinapaswa kufanyika. Amen. Amen. Na wewe ndio utageuza hali yako. Amen. Kwa matendo na maneno ya kinywa chako. Amen. Nimekuambia ufanye hivi. Wewe unanitazama tu. Unajifanya wewe ni mungwana. Lakini hali yako haitabadilika kwa ungwana wako. Itabadilika kwa kutii neno la Mungu. Na kuliweka katika matendo. Ungwana ni mzuri kwa sababu utakuletea kupendwa mbele ya watu. Lakini wacha nikwambie, wakati watu wanaona matendo ya Mungu ndani yako watakupenda kwa lazima. Amina. Amen. Haleluya. Watalazimishwa na matendo ya Mungu katika maisha yako wakupende, wapende, wasipende. Amen. Haleluya. Kwa hivyo wewe wacha madharau. Ama sababu wewe wacha madharau. Nina kufungulia mlango wa wewe kutembea katika muujiza wako, na wewe mwenyewe ukiwa nabii wa maisha yako. Haleluya. Usiongoje kutabiriwa na mtu mwingine. Jitabirie katika maisha yako. Kwa maneno ya kinywa chako utakula mkate wako wa kaida. Amen.
Hallelujah. Kwa matunda ya neno la kinywa chako. Kifo na uzima kipo. Lakini kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili, kile kinatoka ndani yako ni uzima. Amen. Wakati kifo kinakuja, wewe unatangaza uzima. Amen. Wakati magonjwa yanakuja, unatangaza uzima. Amen. Wakati shida zinakuja, unatangaza uzima. Amen. Matatizo ya kukumba, unatangaza uzima. Amen. Tangaza uzima. Amen. Oh. Na hii mic haiko sawa. Fanya hivi. Geuza mkono hivi. Unajua vile nakwambia? Tunaamini ya kwamba Yesu yuko hapa, si ndio? Ndio. Tunaamini ya kwamba Baba yuko hapa. Tunaamini Roho Mtakatifu yuko hapa. Amen. Nataka umwambie sijaona kama wewe. Yes. Eh? Wewe angalia wapenzi wawili. Samahani, mpenzi wangu yuko kule Kongo. Anakula mihogo. Lakini angekuwa hapa, kama ningekuwa namwambia maneno ya kimapenzi, yale yanayotoka kwenye kilindini cha roho yangu ama moyo wangu. Haleluya. Ningekuwa na hata shingo inageuka tu. Alafu unapiga eh? Alafu hata unafanya hivi Maina. Niliona ukifanya hivyo mbeleni. Eh. Niliona Maina akifanya. Yeah. Sijaona kama wewe. Sijaona kama wewe. Unamzungumzia mpenzi wako. Mtu anayekupenda. Mtu anayekujali. Mtu ambaye amekuhifadhi. Mtu ambaye umekushindania. Mtu ambaye amehakikisha adui wako wote wako chini. Shetani ndio adui wako. Magonjwa ni adui wako. Mashida ni adui zako. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu na mwenye nguvu. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu na mwenye nguvu. Mwambia tu sijaona. Sijaona kama wewe. Hey. Mwenye nguvu na mimi. Sijaona mimi. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu na mimi. Hapa kwetu Kenya. Sijaona kama wewe. Mwenye nguvu na mimi. Sijaona. Sijaona kama wewe. Afrika nzima. Come on, come on, come on, church. Sijaona kama wewe, mwenye nguvu na mimi. Sijaona mimi, sijaona kama wewe, mwenye nguvu na mimi. Sijaona kama wewe, he's worthy of all our praise. Come on, sijaona mimi, sijaona kama wewe. Sijaona mimi sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Hallelujah. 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 We worship you, Father. We worship you. Tunakuabudu. Mwambie tunamwabudu. Ninakuabudu. I bless you. Come on, just bless him. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa.
worship you today. Baba tunakuabudu siku ya leo. We thank you for your presence that is already here. Tukushukuru kwa ajili ya uwepo wako tayari upo nasi. All glory and honor belongs to you. Utukufu na heshima zote ni zako. We bless you for your goodness. Tukubariki kwa ajili ya wema wako. That is better than life. Ambao ni bora zaidi ya uzima. We bless you for your mercies. Tukubariki kwa ajili ya rehema zako. Your grace. Neema yako. That sustains us. Ambao inatudumisha sisi. Who is like you, King of Glory? Nani aliye kama wewe mfalme wa utukufu? Hakuna mwingine. May you be glorified. Utukuzwe. May you be magnified. Utukuke. We worship you, God. Tunakuabudu. We magnify. Tunakutukuza. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Let us give Jesus a clap of praise. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Hiyo ni fupi sana. Hata itoshi. Is that all you can do? Je, hiyo ndio yote unayoweza kufanya? I said give Jesus a clap. Nimesema umpe Yesu makofi. Hallelujah. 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 Ulize jirani. Geukia jirani yako. Umsabahi. Na umwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Mwambia inashukuru umekuja leo. Nashukuru umekuja siku ya leo. Kwa sababu maisha yako. Kwa sababu maisha yamebadilika tayari. Yamebadilika tayari. Mwambia hivyo. Geukia mwenzako. Nashukuru kwa sababu. Mwambia Mungu amefanya kitu. Mungu amefanya kitu. Ndani yako. Ndani yako. Na ndani yangu. Na ndani yangu. Amen. Hallelujah. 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 You may take your seat in the presence of God. Weza keti kwenye uwepo wake Mungu. As we usher our ladies to their seats. Onyi, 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 ngoja. Leo wako wawili. Mwingine anaweza kuwa huko. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Aren't they wonderful? Beautiful girls, isn't it? Da warembo. Wewe acha maneno yako. Nimesema beautiful girls. Yeah. Kina dada warembo. Amen. Amen. And they can praise and worship God. And we also have handsome boys. Na pia tuna waume wa kupendeza. Usisimame tu watu wakuone. Waume wa kupendeza. Look at the kwanza hao weusi weusi hao. Especially handsome. Black ones. Very handsome. Angalia. Huyu ni mweupe kidogo. Angalia huyu jamaa. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. We are blessed to be in the presence of God. Tumebarikiwa kuwa katika uwepo wake Mungu. Amen. Amen. I love. Napenda. I love to worship. Napenda kumwabudu. Ai. Ai. I can stay there. Naweza kusalia hapo. The whole day. Siku nzima. Amen. Amen. The whole day. Siku nzima. I'm practicing. Ninatendesha kazi. Because in heaven. Nafanya mazoezi manake 24/7. Itakuwa ni masaa. If there is time there. Ikiwa kuna muda kule. But you know in heaven. Lakini binguni. God is the time himself. Mungu mwenyewe ndio muda. Amen. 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 He has no time. Hana muda. He's the beginning and the end. Na yeye ndiye mwisho. You cannot confide him in one place. Hatuwezi kumweka mahali pamoja. So God is eternity. Mungu ni wa milele. He is eternal. Ni wa milele. He has never been made. Hajawahi kuumbwa. Or created. Wala kuumbwa. He exists by himself. Anakuepo mwenyewe. Amen. Sema amen. Amen. God exists by himself. Mungu yupo jinsi alivyo. Amen. Amen. He was never made. Hakuwahi kutengenezwa. He was never created. Wala kuumbwa. He is God by himself. Ni Mungu jinsi alivyo. And therefore because he is God by himself. Na kwa sababu ni Mungu jinsi alivyo. We need to get ourselves. Tunahitaji prepare. Kujiandaa. For how we will be able to spend time with him. Kwa jinsi ambavyo tutatumia muda pamoja naye. So we have to practice now. Tufanye mazoezi sasa hivi. Amen. Amen. So that we may not be surprised. Tusisajabishwe. Or don't disqualify yourself. Ama usikose kujihitimisha. Eh? Tengeneza misuli ya kiroho. Amen. Kwa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiambiwa inama, wacha kusimama. Maana ya kuinama unainama hivi. Kuabudu ni hivi. Eh? Piga makofi. Inua mikono.
chezea Bwana. Hivyo vitu vyote vimo kwenye Biblia ambavyo ni sehemu ya madhihirisho ya ibada ya kumwabudu Mungu. Amen. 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 Wanaweza asifiwe sana. Amen. So when you come here, we come hapa, to worship. Tunakuja kumwabudu Mungu. We come to glorify. Tunakuja kumtukuza yeye. We come to lift him up. Tunakuja kumuinua. We come to express our heartfelt. Tunakuja kudhihirisha ibada mioyo yetu. And emotions na hisia of intimacy with him, ya ushirika wa undani pamoja naye. Amen. Intimacy with our Father, ushirika wa undani pamoja na baba yetu. Intimacy with our lover, ushirika wa undani pamoja na mpenzi wetu. Amen. Praise the Lord. Amen. And Jesus, na Yesu, is our lover. Ni mpenzi. Somebody wetu. Sang a song and saying, mtu alimwimba kusema Yesu, lover of my soul, mpenzi wa nafsi yangu. Jesus, I will never let you go. You've taken me from a miry clay, set my feet upon the rock. Now I know I love you. I need you. Though my world may fall, I'll never let you go. My Savior, my closest friend, I will worship you until the very end. Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from a mighty clay, set my feet upon the rock. Oh, now I know I love you. I need you. Though my world may fall, I'll never let you go. My Savior, my closest friend, I will worship you until the very end. Isn't that wonderful? Si hilo ni nzuri. Amen. He's a lover, ni mpenzi, of our lives, wa maisha yetu. Jesus, Yesu, is a lover, ni mpenzi, wa maisha yangu. He's a lover of our lives, ni mpenzi wa maisha. You know one thing, kitu kimoja, that our lover has promised, ambaye mpenzi wetu ameahidi, is to never leave us, ni kutokutuacha, nor forsake us, wala kututupilia. Amen. Amen. You don't get that. Haulipati hilo. Hawezi kukuacha. In other words, kwa maneno mengine, that word means God will never abandon you. Neno hilo linamaanisha Mungu kamwe hatawahi kuachilia. Hata kikiumana namna gani, Mungu hawezi kukuachilia. Amen. Amen. Hata kugedhoka namna gani, Mungu hawezi kukuachilia. Amen. Amen. Hata kama vindu vyako vinavuleka wafula sanya lako na hata. Amen. Amen. Alafu utilinda mpaka mwisho. Amen. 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 Sala kula hata. Eh? Poki. Nyasaye tako gutika mbako mwelio. Amen. Eh na wewe? Nyasaye ukinyali wei. Eh. Eh. Ako na wewe. Ako na wewe. Mpaka mwisho. Eh, mpaka mwisho. Eh? Wewe peleka mic hapo. Lazima tusikie. Amen. Thank you. Mabogo ten Jehovah. Unasikia hiyo? Daga gotika. Amen. Amen. Kana gotika ndiye. Nani mwingine tumesahau lugha yake hapa? Eh. Aha. Peleka mic hapa. Leo mchungaji utafanya marathon. Haina shida. Gainda keso kutia kedha nevinda yako yonde. Eh. Unasikia hiyo? Hiyo ni njako. Eh? Wewe mosea. Yeah. Amen. Aya twende Uganda. Huko Baganda. Is
Mukama katonda tagenda kwera vira. Hey, Mukama. Mukama njagala kumanya. Mukama njagala kumanya. Eh? Mukama njagala kumanya. Eh? Mukama nja. We. Nani mwingine? He will never leave you. Unataka kusema? Eh? He will never leave us. Kamwe hatawahi kuacha. That is the lover of our soul. Ni mpenzi wa nafsi zetu. Amen. No, not I'm go excited. Amen. Kwa nini ya the lover of my soul. Mpenzi wa nafsi yangu. Jesus is. Yesu ndiye. He will never abandon us. Hata wewe niachilia. Amen. He will never leave you. Hata ikuachi. He will never forsake kutupilia wala kutupilia. He is the same yesterday. Ni yule jana. When you are in trouble. Unapokuwa matatani. He is the same today. Ni yule when leo. You are still in trouble. Unapokuwa matatani. He is the same tomorrow. Ni yule even kesho. When you find yourself in trouble. Hata utakapojipata matatani. The same yesterday, today and forever. Bado ni yule jana leo na hata milele. Ahadi zake ni ndio na niamina. He's worthy of all our praise. Anastahili sifa zetu zote. He's worthy of all glory. Anastahili utukufu wote. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I said praise the Lord. Nimesema Bwana asifiwe. We are looking at the scripture. Tunatazama andiko. Going forward. Tukiendelea mbele. That God ya kwamba Mungu desires us to be empowered. Anatamani tutiwe and filled with his spirit. Na tujazwe na roho wake. That's why he says in Ezekiel. Ndiposa anasema katika Ezekiel. He gives a prophetic word. Anapeana neno la kiunani. That he's changing our inner man. Ya kwamba anabadilisha mtu wetu wa ndani. He's changing our inner person. Anabadilisha mtu wetu wa ndani. From 26 to 27. Kuanzia mstari 26. That he's bringing a new thing in our hearts. Ya kwamba analeta jambo jipya katika mioyo yetu. He's changing us. Anatubadilisha. Changing our lives. Anabadilisha maisha yetu. Transforming our lives. Anageuza maisha yetu. He's doing a new thing in our lives. Anafanya jambo jipya katika maisha yetu. He's doing things in our lives that are going to change us. Anafanya mambo katika maisha yetu yanayoenda kutubadilisha. Romans chapter 12. Warumi sura ya 12. It says that we be transformed. Inasema na tugeuzwe. Mstari wa pili. And not being conformed. Na tusiambatanishwe. So God desires. Basi Mungu anatamani. To bring. Kuleta. A transformation. Mabadiliko. Not a conformity. Sio kuambatanika. Huh? Kuambatanika. Nasema hivyo. Tusiambatanishwe. Conformity. Kuambatanishwa. Kuingiana na kukubaliana na ulimwengu. Are you seeing that? Unaona hilo. To conform. Kuingiana na kukubaliana. You see, conformity to the world. Kukubaliana na ulimwengu. It's almost like compromising to the world. Ni kama kujadili neno. Agreeing with the world. Kukubaliana na ulimwengu. Patterning your life. Kujiambatanisha maisha yako. According to the world. Kulingana na ulimwengu. But God is calling us. Lakini Mungu anatuita. And he's saying number one. Na anasema nambari ya kwanza. He's changing our hearts. Anabadilisha mioyo yetu. He's transforming our hearts. Anageuza mioyo yetu. He's removing the stony hearts. Anaondoa ule moyo wa jiwe. A stony heart. Moyo wa jiwe. Is a callous heart. Ni moyo ambao hauna hisia lolote. A stony heart. Moyo wa jiwe. Is a heart that is still alive but is dead. Ni moyo ulio hai lakini imekufa. Has no feeling. Haina hisia. Is actually alive but is dead. Ipo hai lakini imekufa. Conforming kulingana kujilinganisha to this world na ulimwengu huu builds up stony hearts. Inajenga moyo ulio kwa jiwe. Niliwauliza juzi
ama the other time I asked, have you had people say, "Uy jamana moyo mugumu kama Firauni"? Ngapo we just kill you. Uy jamana moyo wake ni kama wa Firao. Hata unaanza kuita mtu Firao. Eh, huyo jamaa anaitwa nani Firao? Kwa nini moyo wake ni kama ma? Habanduki. Hainuki. Haondoki. Amekita mizizi kwa uovu. Amemea mizizi. Eh? Paka ameanza kuzaa mizizi ingine, inaanza kutoa nini? Miti mingine ndani. Why? Because the heart, ni kwa sababu moyo wake, is a heart of stone. Ni moyo wa jiwe. Wale ambao tulizaliwa vijijini, you understand? Mnaelewa. Ungapo walizaliwa kijijini, umekuya kijijini paka ukamaliza shule, ulikuwa tu kijijini. Unia tu mkono. Eh, praise the Lord. Bwana asifiwe. Ungapo umezaliwa mjini, umelelewa mjini, hata ujui kishagi inakaa namna gani. Inua mkono. Eh, inua mkono. Ah. Hawa ndio wanaitanga umbwa mbuzi. Wanasema maziwa yanatokanga kwa supermarket. Ukiona ng'ombe hawajui kama ni ng'ombe, wanaita punda. Mumebarikiwa nyinyi ambao mko katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simsmile bwana, mumebarikiwa. Kwa sababu mlizaliwa katika hali nzuri. Hata sisi tulizaliwa katika hali nzuri. Hali nzuri. Hali isiyo jua kuvaa kiatu ni nini? Eh? Uki unajua mimi napenda kutumia wazee wangu hapo. Ukiangalia miguu ya Mr. Motora akikutolea hivi. Naona hata mke wake anacheka. Ina ishara na miujiza ya kijiji. Eh? Ishara na miu? Na miujiza. Ukiuliza huyu ndugu anaitwa engineer minor. Saizi ni engineer. Hiyo sio kwa ajili ya kupiga simiti na nini. Ah. Akikuvulia hivi. Unajua Ndarago alipitia nini? Eh? Kuna wengine hapa. Tukikufungulia hivi, kuna meno ya umbwa, kuna nini umu kwa hii miguu. Eh? Unasikia? Sijui kama wewe ushaongolewa vidole hivi makucha. Sijui yako imeongolewa mara ngapi. Hii yangu nadhani imemea mara 20 pengine. Kucha ambalo liko saizi liliokoka tu wakati niliingia secondary school. Sababu ndio nilivaa kiatu cha kwanza kinaitwa chomelea twende. Mahali kinapasukia unatafuta moto unachoma na unaenda. Hapo ndio nilipata kiatu cha kwanza kinaitwa chomelea twende. Na nilinunuliwa kikwe. Ungapo anajua tu viatu tule tukwanga tuusi, tulikuanga tunakaa kama vi hivi, hapa hivi, tuwa black, na tulikuanga tuwa brown. Eh? Hata tungine tuwa white. Muna tujua? Nyinyi siku hizi mbatiza inaitwa sandak. Uko kijijini inaitwa chomelea, twende. Maana yake mahali inapasukia, haikuzui kuendelea na safari. Unatafuta tu moto, unawasha, bora upate tu chuma tu hivi. Unachukua, unachoma hapa. Na kwanza itakubidi hata ukate hapa mbele, ndio uweke kiraka hapa nyuma. Inachomelea, na unaendelea na safari. Mazee, kabla ya chomelea twende, mguu wangu ulikuwa kama jiwe. Inaitwa being seared. Unasikia? Kukua seared, maana yake mguu hata kigongana na yule mtu amevaa kiatu, yeye anakaa chini, wewe unaendelea. Unasikia? Anakaa chini wewe unaendelea. Ongapo alikuwaga hivyo? Eh? Sinaona, angalia, angalia. Oh, eh, Madam Susan, hata wewe.
mwathani atutaithie angiko ku ni kuagereere God help us Mungu atusaidie si Mungu ametuonekania ati si Mungu ametuonekania ya kwamba saizi unaona dada anavaa kiato ukiangalia hivi hata uwezi kuona ile mawagagang unajua mawaganga ni ile miatoka zinaitangwa breaks unajua huko huko kwetu mvua inanyesha sasa ukitereza hiyo ndio inafunga break kukiwa kumenyesha ukitembea hivi unafikiria kuku alitembea hapo sio kuku ni mtu ni miatoka haya unajua kuna jamaa tulikuwa na yeye shuleni tulikuwa namuita crocodile hata jina lingine tulikuwa alikuwa na majina crocodile ama mahutu mahutu sio maji ndio hutu mzee kobe makap kwa kiluya zinaitwa makapia ama likapia unaweza kuweka ile pesa nane ya zamani ilikuwa inaingia hivi pesa wangapi wanakumbuka pesa nane hao wazee wanaweza kujua kalikuwa kameletwa 25 cents kale kadogo hivi ukiweka daktari ukiweka kwa mguu yake hivi huyo jamaa alikuwa footballer namba 1 kwa shule yetu watu wengine wote wananunua Pumas wangapi wanajua Pumas zile viatu za kucheza mpira yeye hawezi kuvaa hahitaji Pumas kwa sababu yule amevaa Pumas akikutana na mguu ya alistaki kusema jina lake atasikia akikutana na mguu yake yeye atakaa chini na mahutu ataendelea wewe ushaona mtu ambaye akikuwekea nilisema ngoko chi riveti riveti hivi unagonga na Pumas mguu yako inabaki ikifanya hivi naye anaendelea na mpira listen to me msikilize those feet are callous miguu hayo ni migumu do you know there are people's hearts that are callous unajua kuna mioyo ya watu yaliyo migumu hivyo they have become so hardened yamekuwa migumu sana because of experiences of life kwa sababu ya matokeo ya maisha because of issues of life kwa sababu ya mambo ya maisha you have been hurt so many times umeumizwa mara nyingi sana you've been wounded so many times umejeruhiwa mara nyingi sana you've been deceived so many times umedanganywa mara nyingi sana people have lied to you watu wamekudanganya people have stolen from you watu wameiba kutoka kwako people have taken from you watu wamechukua kutoka kwako people have said bitter words to you watu wamesema maneno machungu kwako people have lied over your life watu wamedanganya kuhusu maisha yako watu wamekuumiza hata kwa maneno yao mpaka unafika mahali moyo wako sio kuganda kwa sababu maandiko yanasema mioyo inaweza kuwa cold. Unasikia? Inaingia barafu ndani. Unasikia? Inaingia chuki ndani. Moyo unakuwa mgumu hata kupenda watu wengine. Hello? Hello. Kama ni mpenzi amekujeruhi kiasi ya kwamba hata anapoondoka katika maisha yako inakuwa ni vigumu kupenda becomes difficult to love inakuwa ni vigumu kupenda Abraham and Novas know that we were born to be loved lakini wangapi wanajua kwamba tulizaliwa kupendwa and we were born to love na tulizaliwa ili kupenda kwani mnakaa namna gani ama hiyo imeingia sana nibadilishe nibadilishe hiyo inagonga mbaya tubadilishe dada tubadilishe tufanye hivi kidogo let me tell you something wacha nikueleze jambo you can have Estonia nikwambie kwa nini miguu ya hawa wazee ilikuwa inakaa hivi sababu unaamshwa asubuhi saa 10 tulilelewa na wakoloni my friend wazazi wetu walikuwa wakoloni walifukuza wakoloni wakabakia wakolo na ubaya wanakuwa wakoloni kwa watoto wao
niliwambia nilianza kujua kukamua nikiwa miaka 9. Hivi. Najua kuamka saa 10. Hello? Kwa sababu wakati ule hakuna viatu. Na unajua wakati ule climate haikuwa imechange. Sasa kama ni barafu ile ume umande wa asubuhi, nakwambia ulikuwa unakata. Wewe unatembea kwa umande paka mguu unakuwa mweupe, ni kweli? Wangapi washaona hiyo? Mguu unakuwa mweupe. Unatembea kwa umande, mguu unakuwa mweupe, unashangaa nimekuwa mzungu huku chini lakini huku chini ni mweusi. Huku juu. Na imagine sio mara moja. Saa hizo unatoka asubuhi unafanya kile umeambiwa ufanye kwa umande. Unaenda unanawa, unaoga kwa maji baridi. Unasikia? By the way, watu waliosoma vijijini hawakuwa wanaoga mwili kwenda shule. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Ndio sababu ukitaka kujua hapa hivi kulikuanga na kala karibu 3. Tunaitanga in Western Likohe. Unaweza kukwaruza hivi hivi we uchemushe maji ukunywe chai. Kata. That's how it is. Ukiangalia shati hapa. Ukienda na shati ukifanya nini unaigeuza ndani hivi. Hiyo ni survival mood. Unajua kwa computer unasemanga sleeping mood, si ndio? Survival mood. Kwa sababu maji hayapatikani kwa urahisi. Utaenda mtoni. So ikifika ni asubuhi umechapa hiyo. Alafu sasa ni wakati wako wa kuoga mwili na maji baridi. Alafu uende wapi? Shule. Shule ni kama kilomita ngapi? 10. Na hakuna barabara. Unasikia? Unakatia tena kwa nya? Kwa nyasi tu barabara panya road hivi. Ukifika penye kuna barabara, huwezi kutembelea katikati ya barabara kwa sababu maramu imemwagwa. Na saizo wakati umekuliwa na umande, hey, ukikanyaga mawe hivi ni kama kisu. I think I'm resonating with some people here. Unasikia? Alafu ufike shule umechelewa. Why? Kwanza unakutana na head boy pale. Alafu kutana na teacher on duty. Tena upigishwe magoti kwa umande. Kwa parade. Alafu mwalimu akikuja anakuja na kale kashamio kenye kanafanyaga hivi. Na ameacha tukiwa twingi hivi. Na achapi huku, achapi huku ni kwa masikio. Chwa, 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 chwa. Lazima tusamehe walimu wengine. Wangapo wanataka kusamehe mwalimu? Baba, siku ya leo, wale walimu wote waliotutesa tunawasamehe. Tunawafungua mahali walipo. Amen. Hata kama walikufa, tafadhali waingie mbinguni kwa sababu tumewasamehe. Wacha ni unajua mnatuonaga hapa tumepitia life. Amen. Amen. Kwa hivyo usione maisha yako ni magumu sana. We've been there. Tumekuwa we've hapa, seen it. Tumeaona. And you know when vitu kama hivyo vikikufanya kiasi ya kwamba wakati utavaa viatu, viatu vya kwanza vikikutana na miguu yako havidumu. Kwa sababu mguu vidole vimekaa hivi huku mbele. Alafu isitoshe, wakati huo pia kulikuwa na zile zinaitwa fusa. Ndutu. Sasa kuna umande, alafu kutane na ndutu. Oh my goodness. Wangapi washakudua na ndutu hapa?
fursa. Na unajua kwa kitu kana kutesa darasani, wakati mwalimu anafundisha, wakati mizoyuma unacheka kwa... wakati umekaa tu hivi ati mwalimu anafundisha unasikia chuu. Na unasikia huyu mungu mwingine chuu. Sasa utakuwa unafanya tu hivi, mwalimu akifundisha unafanya tu hivi, hata uelewi. Mateso. Unajua shetani anaweza kuwa amekutesa paka unafanya moyo wako mgumu kwa Mungu. Unajua hayo mateso anafanya miguu inakuwa completely seared. Maana yake hata wakati utavaa viatu, viatu vyenyewe vinakwambia tafadhali nihurumie. Kwa sababu unakuta kiatu kama hiki ambacho kimeshona hapa mbele, hizi mauzi za hapa mbele zinaanza kuraruka. Hizi. Kwa sababu mguu ulizoea nini? Mateso. Umezoea mateso. Ukishika mtu huku chini kumekauka kama ngozi. Hahisi chochote. Mungu amesema anataka kutoa roho iliyo ngumu na atupatie roho iliyo nyepesi. Na sio roho tu ambayo anatoa, anatupatia roho mtakatifu. Roho mtakatifu kwa nini? Kwa sababu roho mtakatifu ni msaidizi wetu. Anasaidia wapi? Katika udhaifu wetu. Mahali tuna udhaifu, Mungu anatoa ule udhaifu na Roho Mtakatifu anaingia pale na kuyeyusha kila kitu ambacho kimekuwa ni kikwazo katika maisha yako, ambacho kimekufanya wewe ukawa na ugumu hata wa kupenda vile unavyotakana kupenda. Maana yake ni hivi, wewe unaanza kupenda kulingana na maandiko ya watu wengine. Wewe unaanza kufanya mambo kulingana na vile watu wamefanya ama wamesema. Lakini sio hivyo Mungu amesema. Wewe unajua kuna watu wanageuzwa siku moja tu kwa ajili ya kituko kimoja. Unanisikiza? Kitu kimoja kinageuza mtu mara moja anakuwa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu sisi zote we are social beings, at the same time emotional beings. Viumbe wenye hisia na viumbe wa kushirikiana. You cannot alienate yourself from your emotions. Huwezi kujitenga na hisia zako. But God gives us the fruit of the Spirit. Anatupa tunda la Roho. So that we can have control. Ili tukaweze kukua na kujizuia. So that we can have those fruit operate in our lives. Tukawe na zile tunda zikitenda kazi katika maisha yetu. Rather than what has happened to us controlling our lives. Badala ya kile ambacho kimetutendekea kututawala. Don't harden your heart as a child of God. Usifanye moyo wako kuwa mgumu kama mtoto wake Mungu. There are people even who have been hurt. Kuna watu ambao wameumizwa. By the church. Wameumizwa na kanisa. There are people today who say I can't go to church. Kuna watu ambao leo wanasema siwezi enda kanisani. Not knowing that they themselves are the church. Pasipo wao kujua kwamba wao ndio kanisa. There is no church without them. Hakuna kanisa bila wao. And let me tell you this, there's no perfect church. Hakuna kanisa lililo kamilifu. Hallelujah. Amen. It doesn't matter how mzee wa kanisa anavaa vizuri. Eh? Na madam pale. Engineer. Kuja hapa na suti Italy made. Na kiatu sharpshooter. Halafu umevaa tule tu vitu wanavaaga hapa hivi. Naye madam leo tena, "Hey, good." Eh? Lakini next time uvalie ile kofia yenye na manyoya ya kuku yenye imekaa hivi. Eh?
Madam wamevalia vizuri, wakitembea wanatembea sambamba. Sambamba. Hata uende kwa kanisa gani umevalia hiyo magwanda yote. Perfection is not there. Ukamilifu hauko pale. We are being perfected in Christ. Tunaendelea kukamilishwa ndani ya Kristo. Are you listening to me? We are being perfected. That's why we have what we call the law or the process of sanctification. Ndiposa tuna lile hatua ya utakaso. That's why the scripture tells us we cannot be conformed. Ndiposa andiko linatueleza kwamba hatuwezi kufuatanisha. We have to be transformed. Lazima tugeuzwe. By the renewing of our mind. Kwa kufanywa upya kwa nia mawazo yetu. Our mind has to be renewed. Mawazo yetu lazima yafanywe upya. You went to a congregation. Ulienda katika kusanyiko. And they hurt you. Na wakakuumiza. And then you concluded that God is the one who has the problem. Mungu ndiye ambaye amekuwa na shida. No. Hapana. It's not God who has a problem. Sio Mungu aliye na shida. It's human beings that have a problem. Wanadamu ndio walio na shida. And in that place you went. Na mahali ulipoenda kulikuwa na wanadamu. But also being human being. Na pia kuwa wanadamu. There were also human doing. Pia walikuwa utendaji wa wanadamu. So they did something. Basi walifanya kitu. They hurt you. Wakakuumiza. And you made your heart hardened. Na ukafanya moyo wako kuwa mgumu. Even towards God. Hata kumuelekea Mungu. When they tell you let us go. Ah. Wanapokueleza tuende unasema. Mambo ya kanisa. Mambo ya kanisa. Huko. Ah, huko siwezi kanyaga. Hata wengine wamesema afadhali niende jehanamu. Eh? Ati afadhali niende? Wenda. Enda. Enda. Tuone. Let me tell you something. Wacha nikueleze jambo. Human beings wanadamu have caused a lot of people to miss destinies. Wamesababisha watu wengi wakose kufikia hatima zao. But you know, I said this. Nilisema hivi. No one can hold your destiny in his hand. Hakuna anayeweza kushikilia hatima yako mkononi mwake. Amen. They can only do that if you allow them. Wanaweza kufanya tu hivyo ikiwa utawaruhusu. Did you hear what I say? Unisikia nilichosema? Tell someone I'm not allowing anybody. Mweleze mtu simruhusu. Mwambie mwenzako mimi siruhusu. Siruhusu. Wewe vijana mwambie mwenzako. Siruhusu. Mimi siruhusu. Siruhusu. Mtu kubadilisha hatima yangu. Mtu kubadilisha hatima. Nobody. Hakuna. Has the power. Aliye na uwezo. To change. Wa kubadilisha. My destiny. Hatima yangu. Amen. Nobody. Hakuna. Acha nikwambie. Na hii kitu mnaambia wazi, New Creation Church. Hata mchungaji wako hawezi kubadilisha. Amen. Hata awe anaitwa the prophet man of God MOG. Power. Ha! Hawezi. Amen. Kwa sababu destiny yako haina competitor. Amen. Uko peke yako kwa destiny yako. Na hakuna mtu anakompiti na wewe. Na ujue hivi, Mungu ndio alikupatia hiyo destiny. Sio mtu. Lakini wacha nikwambie, the determining factor kinachojalisha ya kile kitafanyika sio Mungu, ni wewe. Amen. Unasikia? The determining factor ni nani? Ni mimi. Ni wewe. Ni wewe kuchagua. You have to choose. Lazima uchague. To be transformed. Kugeuzwa. To pattern yourself. Kuambatanisha maisha yako. To your destiny. Na hatima yako. Amen. Lazima ujiondoe kwa mkataba na mambo ya ulimwengu huu. Na dhambi za ulimwengu huu. Na mateso ya ulimwengu huu. Na maneno ya watu ambayo yamekuchochea. Mpaka ukageuza nia yako. Hata ukaanza kumlani Mungu. Geuza hiyo useme Hao watu na maneno yao, shetani na vituko vyake, mambo yote, hata penye nimetoka ama penye nimezaliwa ama penye nilikwaruzwa katika maisha yangu kanisani, ama hawa watu hawako wameshika hatima yangu kwa mikono yao. Sema I take it. Nalichukua. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Sema I take it. I take it. Say I take it. I take it. Oh, nakataa kusema. Sema I take it. Inua mkono hivi.
No mkono hivi. Say I take. I take. I take it. I take it. It's mine. It's mine. I determine I become. I determine what I become. Amen. Because I am. Because I am. Amen. Wapendwa. Usiruhusu roho yako kuwa ngumu. Usiruhusu yale yote yamefanyika wewe kumfungia makusudi ya Mungu nje. Tena usimlaumu mtu yeyote. Kuna watu hapa wanalaumu baba yao, mama yao, shangazi yao, uguka yao, na nani yao, hao wengine wao, na hao wengine wote wao, na waliokwenda wao, waliokufa wao. Wewe unasumbuka na nini na mtu ambaye aliyekufa? Eh? Ati unajua aliumiza Mungu mwe? Moyo wangu. Pure kabisa. Hamjui alinifanya nini? Hata kabla hajaenda, alienda alikunika mali. Aliweka kisu kwa roho. Mtu aligenya kitambo. Kama ni kupanda mihogo mbinguni amepanda eka karibu 20. Na uko hapa. Unajua kuna watu wanateseka kwa ajili ya kufungwa na watu walioenda. Wao walienda hawahisi chochote, hata hawako hai hapa, hawajui kitu gani kinaendelea. Wewe ndio unaishi kwa huu mwili na yako karoho kako. Umebeba mtu aliyokuwa kilo 120. No wonder siku hizi unatembeanga hivi. Tukifikiria ni swaga, kumbe ni mateso. Unafikiria ni swaga? Ati, unajua, sio swaga. Ni mateso ya kubeba watu waliokufa. Sema leo tunawaachilia. Leo tunawaachilia. Leo naachilia. Waende! Waende wakiendaga. Si walienda? Sema sitafungwa tena. Sitafungwa tena. Na mambo yaliyopita. Na watu waliopita. Wale walioaga na maneno yao ninawafungua katika jina la Yesu. Ninawasamehe katika jina la Yesu. Hawatanifunga katika jina la Yesu. Milango roho yangu imefunguka. Amen. He? Tuna mashida bwana. Unajua mashida zingine tunajibebea bure. Ni bure. Unasikia? You have all authority and power. Una mamlaka yote na nguvu zote. Waamini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha niwaambie, fanya hivi. Sema nina mamlaka. Nina mamlaka. Na nguvu. Na nguvu. Zote. Zote. Ziko hapa. In other words, kwa maneno mengine, wewe mwenyewe ni serikali. Amen. Amen. Hello? Wewe mwenyewe ni nini? Serikali. Ni serikali. Sema mimi ni serikali. Mimi ni serikali. Ninatawala. Ninatawala. Nina nguvu. Nina nguvu. Na mamlaka. Na mamlaka. Na haki. Na haki. Ya kutendeza kazi. Ya kutendeza kazi. Hayo mamlaka. Ya hayo mamlaka. The right to exercise power. Haki ya kutendeza kazi nguvu hiyo. Amen. Sasa wacha kutembea kwa sababu ya vikwazo vizuizi vya watu. Unatembea kana kwamba umebatizwa maji ya ndimu. Ukiangalia uso hamjui vile alinifanya. Huyo bosi wangu hajui, hujui. Huyo mke wangu huyo mume wangu, watoto wangu, baba yangu, mama yangu,
No. Apana. Say I have authority. Ninayo mamlaka. Inua kifua hivi. Kana mna hii. Say I have authority. Ninayo mamlaka. Say I have power. Nina nguvu. Nobody is in charge of my life. Nobody is in charge of my it life. It is me. It is me. God the Father. God the Father. God the Holy Spirit. God the Holy Spirit. God the Son. God the Son. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Hiyo roho ngumu. Fanya hivi. Tupa nje. Amen. Alafu fanya hivi. Alafu smile. Thank you, Holy Ghost. Sante, Sema, thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Sema, thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Sema, Spirit. Sema, Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Inua mikono yako anza kumwambia asante. Asante. Mwambie asante Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu na kushukuru. Thank you, Holy Spirit, for being in my life. For changing my life, for transforming my life, for releasing my life, Holy Spirit, I worship you. Mwambie na wewe anza kumzungumzia, mzungumzie. Mzungumzie kwa maneno yako. Anza kusema asante Roho Mtakatifu. Kwa sababu roho hiyo ngumu inatolewa. Roho hiyo ngumu imetoka. Roho hiyo ambaye imekufanya unakubaliana na mambo ya ulimwengu imetoka. Na Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Inua tu mikono yako juu, anza kusema hivyo. Nimekuambia useme. Ni wewe unajisemea kwa maneno yako mwenyewe. Mwambie asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Nikuulize unajisikiaje? Eh? Shetani ana nafasi katika maisha yako kweli? No. Eh? Anaye nafasi katika maisha yako? No. Wapendo, wewe ni mtu wa ajabu. Amen. You are a very powerful person. Amen. Mtu mwenye nguvu. Wewe na. Wewe ni mtu wa nguvu sana. A very powerful person. Mtu wa nguvu sana. Amen. Wewe unafikiria serikali yote ya mbinguni ikihamia kwako? Na unatembea nao kila mahali unaenda. Thank you Jesus. Eh? Ama ujui hivyo? Maandiko yanasema wewe umefanyika hekalu la Mungu na Mungu anaishi ndani yako na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Thank you. Amen. Ikiwa mtu anaishi wewe si unaishi kwa nyumba? Eh? Hiyo nyumba si yako. Kuna mtu anaweza kuja kukuambia toka hapa. Na mwenye ufunguo wa nyumba ndio mwenye ndio mwenye nani ana ufunguo wako? Yesu alikupatia huo ufunguo. Amen. Akasema nakupa mamlaka na nguvu na uweza. Chochote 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 whatsoever whatever whatever you bind on earth utakalo lifunga duniani lazima lifungwe mbinguni. Amen. Whatever you loose on the earth lolote unaloachilia shall be loosed lazima liachiliwe mbinguni. Maana yake wewe unajua hapa duniani unaposema jambo mbingu inajibu. Kwa hivyo wewe ni mtawala. Amen. Unatawala hapa na huko. Amen. Unajua unielewi. Najua hujanishika. Najua hujaniita. Hujanikamata. Nasema hivi. Mpendwa. Ndugu yangu. Dada yangu. Mpenzi. Mwana wa Mungu. Wewe umepewa uwezo hapa. Chini ya ardhi na juu mbinguni. Amen. Thank you, Jesus. Ukisema nafunga mlango hakuna yeyote atakuja kufungua. Amen. Ukisema nafungua mlango hakuna yeyote atakuja kufungua. Ndio sababu unaposema nabariki
watu wanabarikiwa. Amen. Ukisema watu wainuke, watu wanainuka. Ukisema nimefunga hii, mbingu inasema yes sir. Kaivi. Say, I have all power. I have all power. I am the house of God. I am in the house of God. I'm the powerhouse. I am the powerhouse of God. Of God. Amen. Let us stand. Oh, generation. After generations, praising you, yet no one seems to us. And I ask the Lord, what name fits you? He said, yeah. Generation. Hey. Generation keep praising you, yet no one sums you up. Come on. Then I ask the Lord, what name fits you? He said, yeah. Generation, generation, generation. Generation keep praising you, yet no one sums you up. And I ask the Lord, what name fits you? And he said, yeah. Hallelujah. We're going to be giving today. But I want to say this to everyone here, that this power can be yours today. Amen. You are today. And Christ Jesus is the source of this power. Ni chanzo cha hii nguvu. When you invite him in your heart, unapomkaribisha katika moyo wako, you invite the entire Godhead, unakaribisha uungu wote, with his power, na nguvu zake, his government, serikali yake, in your heart, katika moyo wako. I want to ask this as we bow our heads down before we give up. Niulize hili tunavyoinamisha vichwa vyetu kabla tutoe sadaka. Is there anyone here? Je, kuna mtu yeyote hapa? You have not acknowledged Christ as your savior. Haujamtambua Kristo kama mwokozi wa maisha yako. And you want to publicly, na kwa wazi, confidently, kwa ujasiri, accept him. Unataka kumkubali, and say Jesus, na kusema Yesu, I'm yours. Mimi ni wako. Is there anyone like that? Je, kuna yeyote kama huyo? Just lift up your hands and we'll pray with you. Inua tu mkono wako nasi tutaomba nawe. We'll pray together with you. Tutaomba pamoja. He's a faithful God. Ni Mungu mwaminifu. He's a good God. Ni Mungu mwema. He's a good God. Ni Mungu mwema. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Is there anyone? Je, kuna yeyote? Hallelujah. Hallelujah. Father, I thank you. Baba, nakushukuru. That you are our God. Ya kwamba wewe ni Mungu wetu. You love us. Unatupenda. You care for us. Unatujali. Engage with us. Unahusika nasi. And we ask you today. Na tunakuuliza leo. To touch every heart here. Uguse kila moyo hapa.
as you are giving us a new heart, jinsi unavyotupatia roho iliyo mpya, a new spirit, roho iliyo mpya. Thank you for the transformation, asante kwa mabadiliko. Thank you for the renewing, asante kwa kufanywa upya, of our lives, kwa maisha yetu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. And Father, we thank you for our tithes and offering that we give today. Kwa fungu na sadaka zetu tunazozitoa leo. We respond to your goodness. Tuitikia wema wako. We love you. Tukupenda. You gave the best, Jesus. Ulipeana iliyo bora, Yesu. And we respond to that word. Na tuitikia kwa hilo. And we worship you today. Na tunakuabudu leo. Thank you for this communion today. Asante kwa meza hii ya Bwana. That every believer in this sanctuary ya kwamba kila mwaminio katika hekalu hili ako na haki to partake it. Ya kuishiriki. Because it's a miracle meal. Maana ni chakula cha kimiujiza. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. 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 I know there are those who came here for the first time. How many here for the first time? Kuna wale waliokuja hapa kwa mara ya kwanza. Yeah, this is your first time. Thank you, Jesus. Asante Yesu. There are those who gave their life to Jesus this week. Kuna wale waliopeana maisha yao kwa Yesu wiki hii. Inueni tu mkono wenu. Those who gave their life to Jesus this week. Amen. Amen. Tuwapigia wapendo makofi. Amen. Amen. We welcome you. Nani mwingine? Kuna wengine? Kuna wengine? Inueni mikono yenu wale ambao walimpokea Yesu hii juma. Juma hili. Inua mikono tena. Inua. Those guys. Wenye mliokoka hii wiki. Wapi wengine? Wakaribisha hawa wapendwa. Yeah. Those who are standing by. Mlio karibu nao wakaribisheni. Hawa ni ndugu zetu. Yeah. Ni wapenzi wetu. Kuna dada pale. Kuna dada pale. Inua mkono wako dada. Kuna dada mwingine? Kuna dada mwingine? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Welcome those people. Wakaribisheni. Eh, shiko. That's your friend right there. Yeah, wewe ni rafiki yako hapo. Eh, mzee. Hawa ni marafiki wako sasa hao. Wewe ndugu ni aje blue. Amen. Amen. Oji. That young man behind you. Amen. Amen. Isn't that wonderful? Yes. Si nzuri sana. Amen. Amen. Kwa sababu ya kumpokea Kristo umesamehewa dhambi. Nasikia? Yes. Una haki ya kupartake communion pamoja na sisi. Nasikia? Kwa sababu Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zako na ulisamehewa dhambi ulipokiri Yesu juma hili na kumpokea katika maisha yako. Amen. Kwa hivyo una haki ya kusimama mbele na kukumbuka kile Yesu amekufanyia. Unasikia wapendwa? Yes. Okay? Kwa hivyo msiogope kuja na wengine. Kwa sababu siku ya leo ni siku ya kukusherekea wewe kwa kile Bwana amefanya. Tuwasherekea wapenzi. Amen. Amen. Na baada ya hii ibada tutakutana na mchungaji na nitakutana na nyinyi na kuna watumishi wengine pale ambao mtakutana nao ili tusemezane. Si Mungu ni mwaminifu? Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kanisa hallelujah. Amen. Kanisa hallelujah. Hallelujah. Kanisa hallelujah. Hallelujah. Kanisa hallelujah. Hallelujah. Nono mnapendanga nikienda western style ndio mnaanza kushikashika. Amen. Amen. The Lord. Tutoe zaka zetu tule mkate wa Bwana pamoja. Amen. Amen. Tusherekee hii ibada kwa sababu Bwana amefanya mambo mazuri. Amen. Amen. Generation after generation keep praising you, yet no one sums you up. And I ask the Lord, what name fits you? And he said, yeah. Generation after generation keep praising you, yet no one
Yet no one sums you up. And I ask the Lord, what benefits you? And he said, yeah. Hey, Yahweh. You're the hallowed one. You're the holy one. Yahweh, the King of Zion. He's our King. He's the King of Zion. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. He's the Alpha and Omega. He's the beginning and the end. He's worthy to be hallowed. We worship you, Jesus. We give you glory. Father, we thank you. Baba, twakushukuru. As we partake this communion together, tunaposhiriki meza hii pamoja, we receive your blessings. Tupokee baraka zako. That makes us rich. Inatufanya tajiri. And add no sorrow. Na haiongezi huzuni. We receive your kingdom now. Tupokee ufalme wako sasa. In our lives. Katika maisha yetu. Because our sins are forgiven. Maana dhambi zetu zimesamehewa. We have been redeemed. Tumekombolewa. We have been rescued. Tumeokolewa. In the name of Jesus. Katika jina lake Yesu. We give you glory, Father. We give you honor. Tunakupa heshima. Let's partake together. Tuishiriki kwa pamoja. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yahweh, the King of Zion. Yahweh, the King of Zion, you're the Holy One. Yahweh, the King of Zion. You're the Hallowed One. You're the Holy One. Yahweh, the King of Zion. Just lift up your hands and give Jesus a clap offering of praise. He's our King of Zion. We pray Him. We worship Him. He's worthy. He's worthy. Amen. He's faithful. You may take your seat in the presence of God. In Jesus' name. Amen. Hallowed.
Tuwapigia wapendwa makofi. Hallelujah. Amen. It is good, isn't it? Ni vyema. It's awesome. Ni vyema. Praise the Lord. Amen. Evangelist Nkem, welcome. Welcome. Amen. Barikiwe sana. Karibu. Amen. Well, praise the Lord. Bwana asifiwe. Remember, this is a missions month. Kumbuka huu mwezi ni mwezi wa umisheni. Missions. Mwezi wa umisheni. And there's a ladies meeting coming on 14th. Kuna mkutano wa kina dada unaokuja tarehe 14. Which is this coming weekend. Ambalo ni weekend hii ijayo. Awesome in this place. Jesus, you are awesome in this place. Worthy to be praised. Jesus, you are worthy to be praised. You will be praised. Awesome in this place. Jesus, you are. Amen. Wangapi tuko pamoja? Amen. Ladies, you need to be in this meeting. Kina dada wote mnastahili kuwa katika mkutano huu. Mambo yenye nguvu yanaenda kufanyika. Amen. Amen. Powerful things. Mambo yenye nguvu. Get involved. Husika. I said invite even people who are not born again. Nimesema karibisha hata watu akina dada ambao hawajazaliwa mara ya pili. Enjoy the presence of God. Waje wafurahie uwepo wake Mungu. And fellowship na ushirika. Ayazani with other familiar people. Na watu wengine wanaofahamika. Female. Ladies. Wa kiumbe cha kike akina dada. Amen. Hallelujah. Hallelujah. It's going to be exciting. Inaenda kuwa ya furaha sana. Nasikia hata Pastor Sharon anataka kunyonyelea. Eh. Hata Jemal alikuwa amesema huenda akatokea hivi kidogo tu. Lakini haja yao sio hata ni kukula tu. Because they know where ladies are, they are good stuff. Kwa sababu tunajua mahali akina dada wapo kuna mambo mazuri. Kwani hakuna kitu kizuri mnatengenezaga? Eh. Where there is mama. Eh, akina mama. Mama makes good things. Mama anatengeneza mambo mazuri. Sasa unaona watoto mpaka wamezoea wanataka tu kukujaga. Eh. But it's a wonderful thing. Ni kitu kizuri. So please get involved. Husika. Young people. Vijana. Young ladies. Kina dada. Young women. Get engaged. Muhusike. Be involved. Muhusike. Participate. Husika. It is going to add value to you. Inaenda kuongeza uthamani kwako. Amen. Amen. Then we have the missions week coming. Nakisha tuna wiki ya from the 18th. Kongamano la utume kuanzia tarehe 18. And we have visitors that are coming. Na tuna wageni wanaokuja. And there are different groups that are here. Na kuna vikundi tofauti vilizo hapa. If you are here, you are not in any group. Ikiwa uko hapa na huko katika kundi. May I have the leaders of different groups stand up. E, viongozi wa vikundi hivyo vyote wasimame. All those nations. Mataifa haya yote. Groups. Viongozi. You are here, stand up. Ukiwa uko hapa simama. Stand up for Jesus. Eh, msimamie Yesu. Stand up for Jesus. Simama. Are you the only ones? Oh, bi msafi. Msafi. Si msafi. Ah? Nani? Martin, nimezoea kumuita rais wa Tanzania. Eh? Matilda. Eh, Matilda. Suluhu. Madam Suluhu. Eh. Hata wewe umesahau wewe. This is this strange? Eh, sasa imekamilika. What kind of children do I have here? Eh, nina watoto aina gani? Hello? Hello. Kuna ni hawa peke yao? Eh, ni hawa. Ni hawa. Haya. Sita. Wangapi hawako kwa kikundi chochote na huko kwa hii ibada siku ya leo? Hata wale ambao mliokoka hii wiki, inua mkono wako. Nataka tuwahusishe. Missions Gala. Okay? Huh? Is ni nani hako katika group yote na uko hapa? Na unajua utakuwa hapa hiyo wiki. Hauko kwa group yote. Inua tu mkono. Kama hauko kwa group yote kati ya hizi. Haya, hebu simameni, simameni, simama. Dada simama. Simama. Kuna moja hadi wanaingia Botswana. Hah? Wanaingia Botswana. Botswana. Awesome in this place.
Coming Tuesday and Wednesday, Jumanne na Jumatano inayokuja, we are also going for evangelism. Pia tunaenda uinjilisti. From 10:30 kuanzia saa 4 na nusu to 2 o'clock hadi saa 8. Amen. The week of the conference, hiyo wiki ya kongamano, we will still go for evangelism. Pia tunaenda uinjilisti. And then on the 22nd, na tarehe 22, the end of the conference, Sunday afternoon, tunapotamatisha kongamano, we are going to have a crusade. Hiyo mchana tutakuwa na mkutano wa injili. Amen. Sasa tumeanza safari yenye haina breaks. Amen.
It is called evangelism. Inaitwa uinjilisti. Na hizi shati 50 lazima zitavaliwa. Amen. I have 50 of them. Ninazo 50. Zitavaliwa na zitavaliwa na nyinyi. Sasa dada vae ti vae ni evangelism. Amefanya uinjilisti kuanzia anze huduma. Arudi tena ivae. He has equipped you for the work of the ministry. Amekuvika kwa ajili ya evangelism is work of the ministry. Na uinjilisti ndio kazi ya huduma. Chukua masaa mawili tu kwa siku moja. Just 2 hours for one day. We're talking with my brother. He said, give us 1 month. Alisema tupe tu mwezi mmoja. 1 month. Mwezi tu mmoja. If you are doing evangelism every day, kama kila siku nafanya uinjilisti, we'll reach 1,000 souls. Hapa tafikia nafsi 1,000. For Christ. Kwa ajili ya Kristo. Now, these souls that we are winning, hizi nafsi ambazo tunazifikia, they have to come here. Lazima zije kanisani. Sawa sawa. Yes. They have to come here. Lazima zije kanisani. Now this is something that dad had called the elders. Ni kitu ambacho sasa and baba so the elders na wazee will meet briefly after the service. Watakutana basi na baba baada ya ibada. Sawa sawa. Yes. A homekeeping or housekeeping. Ni wale ambao wanalinda boma. We meet briefly after the service. Mnakutana naye kwa ufupi sana. Is there anything I've forgotten concerning evangelism? Yes. And concerning this also, 3rd November, I know. Kusiana na hii tarehe 3 November. Missions conference, then 3rd of November. Tarehe 3 November. We are going to have a mega kesha. Tutakuwa na kesha kubwa sana. Mega kesha. Kesha kubwa sana. Now, sasa, it is for both those that are born again and those that are not born again. Kwa wale ambao wameokoka na wale ambao hawajaokoka. You have your friends that are not born again. Na marafiki zenu ambao hawajaokolewa. People in your neighborhood that are not born again. Watu katika ujirani wenu ambao waalike. Invite them. Waalike. Yes. Now, before the kesha itself, kutakuwa na street worship hapa works. Kabla kesha tutakuwa pale na from 3 o'clock in the afternoon. Kuanzia hapo saa 9. We will be worshiping. Tutakuwa tunaabudu. Up to 6:30. Mpaka saa 12 na nusu. And then we come, we eat. Kisha tuje tukule. We prepare food. Tutaandaa. We come, we eat. Tuje tule. After eating. Baada ya kula. Unakuja kesha kama umeshiba. So you don't say, kesha sitakuja. Come, we'll give you food. Tutakupatia wewe chakula. And then you come for kesha. We are going to have a wonderful time. Tutakuwa na wakati mwema. Worshiping, praising, listening to the word. Sifu kusikiza neno. And praying. Na pia kuomba. I told you we are doing new things. Nilikwambia tunafanya mambo mapya. And God brings people along our paths. Na Mungu leta watu katika mapito yetu. To help us fulfill this vision. Tusaidia kutimilisha haya maono. And he is such a person. Na yeye ndiye mmoja wao. Amen. Yeah. Yeah. He's a wonderful man of God. Ni mtu wa Mungu mwema. Have I forgotten anything? We have a meeting after. So najua nyinyi wenye mmekuja mara wenye mliokoka, si ndio? Tubaki tu tusiende. Lazima tukue na handshake na apostle. Upokea apostolic handshake. Hii si ya kisiasa, ni handshake ya binguni. Na mwenye tulienda evangelism nao pia mbaki nyuma. Sawa sawa? Yes. Na mwenye mwanta kujoin hiyo team, kuna wale niliambia wakuje na hawakuja. Munajijua. Munajijua, tafadhali tubaki baada ibada. Yes, you know yourselves. So far so good. Yes, thank you brother. To begin, let us celebrate this man of God. He's a wonderful man. Now, ladies wote kwa sababu ya International Ladies Breakfast, remain behind. Sawa sawa, because of the preparations. Now, from next Sunday, kuanzia Jumapili ijayo, Sozo TV, look, live, and behold.
nusu in other asubuhi. Words, praise and worship will be here. Kumaanisha sifa na kuabudu. They have already begun 9:30. Tayari saa 3 na nusu tumeshaanza. They are not leading the six. Sisi hatutoki huko. So you are required to be here by 9:30. Unapaswa kuwa hapa saa 3 na nusu. Ah, kuomba 8:30 wako hapa. Eh. Now head of departments. Sasa wale ambao ni wakuu, and those that are serving in any department in the church. Wanaohusika katika sehemu fulani katika kanisa. Be here by 8:30 to pray. Wewe hapa saa 2 na nusu. By 8:30. Saa 2 na nusu. There are things that will be following. Kuna mambo ambayo yatakuwa yanafuatia. There are things that will be following. Kuna mambo ambayo yatakuwa yanafuatia. You come early. Ukija mapema. We start early. Tunaanza mapema. We continue early. Tunaendelea mapema. And everything happens early. Na kila kitu kinatendeka mapema. Sawa sawa. Sawa sawa. And other programs we are going to share. Na kuna ibada zingine ambazo tutashiriki na nyinyi. Now, sasa my passports are ready. Passport zangu ziko tayari. Passport mnaenda nazo leo. I mean you are buying the passports today. Leo hii mnanunua hizo passports zote. Unasema mwisho wa mwezi, no problem, ishafika. Ila tumepita. Today leo mnapatia shiko, tafadhali simama shiko. Mnapatia shiko pesa ya passport today. Leo hii. All the group leaders, this nation leaders. Wale viongozi wa haya mataifa. I am giving you passports for your people. Na wapatia passport kwa ajili ya watu wenu. And for your children. Na kwa ajili ya watoto wenu. And the people that you are going to buy for. Na wale ambao mnaenda kununulia. And Shiko will be coming to you from today. Na yeye kuanzia leo Bishiko anakuja kwako. To collect the tax. Yeye anakuja kuchukua hiyo kodi. Passport. Ya pasipoti. She is the passport officer. Yeye ndiye mkuu wa pasipoti. Collecting the tax for the passport. Anachukua hizo hela za pasipoti. Si pesa mingi. Grown up 18 years and above. Walio na miaka 18 kukwenda juu. Passport yako ni ya red. Nisikuone na passport ya green ama ya yellow. Passport yako ni ya red na ni 100 shillings below. Yani that is the minimum. If you want to buy it for 500, thank God. Ni sawa, ukitaka kununua zaidi ni sawa. If you want to buy it for 1000, bless the Lord. Ukitaka kununua kwa 1000 bwana asifiwe. If you want to buy it for 10000, glory be to the Lord. Hata 10000 utukufu kwa Mungu. But make sure you buy for someone. Hakikisha umemnunulia mtu. Teens, wale ambao ni vijana, port zenu ni hizo za green, zinakaa green blue. Nisikuone na yellow. Na ni 50 bob. Si pesa mingi. Sawa sawa? Yes. 50 shillings. Shilingi ya watoto. Hiyo ni 12 years and below. Yes. 12 years and below. Miaka 12. Ni ya yellow na ni 20 bob. Ni shilingi 20 kwa watoto. Hata ukienda kwa Nyayo House. Passport si 20 shillings. Si 50 shillings. It's not 100. Sawa sawa? Naam. Bye. And buy to invite someone. Ununue kisha umnunulie mwingine utakayemwalika. Today, siku ya leo, you're buying passport. Leo hii unanunua pasipoti. Hallelujah. Hallelujah. Na tunawapenda sana. So we declare our vision.